You're watching News 54. In their movement, congestion and to help our people in their movement. I think secondly also is to indicate that despite the fact that we are going through a very difficult period, work is still going on. Kazi inaendelea. And that's why I asked my brother also to accompany me today as we continue to work together to improve not just infrastructure, but the well-being of our nation. And to encourage our people, as we are constantly doing, that by looking down and saying people take care of themselves, we are still allowing room for our economy to continue performing. All we are saying is that let us work, but at the same time, keep safe. So I want to congratulate you, Waziri, and your team, that despite the very difficult period that we are in, you are still continuing with the work that has been assigned to you. Naendelea bado na kazi yenu. Hongera sana kwenu. Na tutaendelea kusaidiana. Na Wakenya tutaendelea kusaidiana. Tuhakikishe hizi jukumu ambazo tukunazo zinaendelea. Na ziendelea tukikinga afya yetu, tukikinga maisha yetu, na tukikinga maisha ya wale ambao tunapenda. Na ndipo unaona hata hii seremoni ya kuzindua barabara hii na kuifungua ni barabara mpya, lakini tumeisema tutaifanya kulingana na yale masharti ambayo tumepatiwa na wakurugenzi na viongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu wetu, kwa sababu kazi tunataka iendelee, lakini tunataka hiyo kazi iendelee wakati pia tunachunga maisha ya wananchi wetu. Na ninafurahi kuwa pamoja na ndugu yangu. Nilimpigia leo asubuhi nikamwambia tunaenda shughuli za kuangalia miradi ya maendeleo, na yeye pia akasema wacha nikuje tutembee pamoja na tuangalie vile dunia inaendelea. Kwa hayo machi